Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amesema serikali imeendelea kuwajengea walimu uwezo katika maeneo ya kazi ikiwa ni pamoja na kuimarisha maeneo ya kujifunzia na kuhakikisha shule zinakuwa na vifaa vya kutosha. Katika hafla ya kufunga mafunzo ya tehama kwa walimu wa shule za msingi na sekondari katika mikoa 31 nchini na 5 kutoka Zanzibar, Profesa Ndalichako amesema kuwa anathamini sana mchango wa tehama kwa kuwa sayansi na teknolojia kwa sasa vimekuwa chachu ya maendeleo, hivyo ubunifu ni lazima utiliwe mkazo zaidi. Waziri Ndalichako amepongeza taasisi ya mfuko wa mawasiliano kwa wote kwa kushirikiana na ofisi ya TAMISEMI na Wizara ya Elimu, kwani wamekuwa wakifanya kazi kwa karibu katika kuhakikisha walimu kutoka maeneo mbalimbali nchini wanapata mafunzo hayo. Wizara yangu imekuwa ikitoa mafunzo kazini kwa walimu wa ngazi mbalimbali, walimu wa shule za msingi, walimu wa sekondari, katika masomo mbalimbali ikiwemo na tehama. Lakini pia serikali imeendelea kuimarisha mazingira ya kufundishia na awamu kwa awamu tumekuwa tukitoa vifaa vya kujifunzia. Mmoja wa walimu waliohudhuria mafunzo hayo amesema mafunzo hayo yamekuja muda mwafaka kwa kuwa wamejifunza mada 5 ambazo wanaamini zitawasaidia katika taasisi zao wanazozifanyia kazi. Uhaba wa zana za ufundishaji ambapo kwa wakati mwingine lazimika watu wengi kutumia kifaa kimoja kwa wakati mmoja, hali ambayo inapunguza uelewa wa haraka zaidi na kutotoa nafasi kwa kila mtu kujaribu. Mwaka huu 2019 tumepanga kutoa mafunzo kwa walimu 2000 na mafunzo haya tumeyaanza kwa hii awamu ya kwanza ambayo tulikuwa tunategemea kuwa na jumla ya wanafunzi 1044, lakini tumeweza kuwa na jumla ya wanafunzi 1029. Na sisi kama bodi tunaungana nao kabisa na kwamba kama unavyojua teknolojia sasa inaelekea kwenye digitali, na hiyo ni miongoni mwa mafunzo ambayo yataleta mabadiliko makubwa sana kuanzia shule za msingi, sekondari na hadi kule juu. Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam DIT, huu ni mwaka wa 62 tangu taasisi hiyo ianzishwe, na wamekuwa wakitoa wataalamu na mafunzo kwa viongozi wa taasisi mbalimbali wakiwemo maofisa wa jeshi. Mafunzo hayo ambayo yamehitimishwa kwa mtihani wa upimaji, matokeo yatatumwa Wizara ya Elimu na ofisi ya TAMISEMI ambako walipendekeza walimu hao kushiriki mafunzo hayo.